tukapoteza pointi mbili katika hali ya kuonewa. Lakini sambamba na hilo, mechi ya juzi hapo watu mejionea wenyewe tukicheza na Kagera Sugar. Penalty ya dhahiri imepatikana baada ya mchezaji wetu kuangushwa ndani ya box. Lakini sambamba na hilo, penalty ya dhahiri mchezaji anaokoa kwa kutumia mkono. Tunasema kwamba sisi kama club Young Africans tumewakosea nini hao viongozi au watu wanaosimamia mpira? Je, hatustahili kuwepo katika mashindano haya kutafuta ubingwa wa Tanzania bara? Je, kuna bingwa ambaye ameandaliwa? Kwa sababu kwa nini matatizo kama haya yajitokeze kwenye mechi za Yanga tu na kungine kuna fair game? Mwisho nakuta kabisa kwamba baada ya siku washabiki wetu tunapigwa fine milioni 500, milioni moja. Na tunaambia kwa mashabiki wetu wajifunze kuwa watulivu. Ukiangalia kiukweli, shabiki wetu sisi kweli tunatupendi vurugu uwanjani. Lakini kuna vitu vinajitokeza uwanjani vinakufanya